Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka 3 kule Japan. Usomea udaktari Stella Wangwe. Ulikuwa unatuma fare pia huko? Siku hizo watu wanasema kutuma fare. Fare ililiwa nyingi sana. Fare ililiwa nyingi sana. Katika mazungumzo yangu mimi na yeye, fare ililiwa nyingi sana. Kwa hivyo Stella ndiye alikuwa kwanza kukula fare. Kabisa. Wale wanapiga masimu na kusema wameliwa fare, wajue ilianza kitambo. Ilianza zamani. Na ilianza na Freshley Mwamburi. Yeye ndiye alikuliwa fare. Alikuliwa fare. Akaliwa kila kitu. Akaisha. Akabaki bila chochote. Tukakuja kuanzia mwanzo. Tutafute. Hello, karibu katika kipindi cha Tuko Talks. Jina langu ni Lynn Ngugi. Sasa wengi wenyu mtamfahamu mgeni wangu wa leo kutokana na wimbo wake mtamu Stella Wangu. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Stella Wangwe. Aliachwa na Stella akaenda akapata Mjapanese huko, na hata mmesema Stella asirudi Kenya. Lakini kabla niendelee zaidi, tafadhali niwache ajitambulishe. Mimi naitwa Freshley Mwamburi. Mimi ni mzaliwa wa Mombasa. Natoka sehemu za Mombasa huko. Katika sehemu ya Taita Taveta County. Katika kijiji kimoja fulani kidogo hivi. Kinaitwa Verua Kiveto. Chaitwaje? Verua Kiveto. Verua Kiveto. Mimi ni Mtaita. Wewe ni Mtaita. Yeah. Na mzee, nimesikia unajua lugha nyingi sana. Kidogo najaribu. Najaribu. Unajua artist lazima unakuwa zaidi, unakuwa na kujua lugha nyingi, mambo mengi kwa ujumla. Hebu salimia watu wetu watuko kwa lugha kama 5 hivyo. Tuanze na Kitaita. Bana msinda mana. Nati ya leo. Munowega. Nzuri sana. Erewachi. Kulisio nale. Muriega. Okay, katika Kiluya kuna kidogo najua, sijui sana, lakini kidogo tu. Walimlai. Karie. Muhongo. Hizi lugha zote kwanza ulijulia wapi? Unajua mimi ni mwanamuziki. Na kuwa mwanamuziki hasa mwimbaji na mtunzi, unakuwa ni lazima vitu vingi vinakuingia. Kwa mfano kama mwimba nyimbo za Kizaire, unaona, na mimi si Mzaire, unaona. Kwa hivyo inatokea tu namna hiyo. Hiyo ni kama kipaji. Yeah. Na najua watu wengi wanaokutazama wanasema hebu aimbe tu kitu ndogo pale kwa Stella ndio tumkumbuke vizuri. Kabla hata tuanze show. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka 3 kule Japan, usomea udaktari Stella Wangwe. So nipigie makofi kidogo. Hii ndio mnasemanga sauti ya kutoa nyoka pangoni ama? Sauti ya ninga. Sauti ya nini? Sauti ya pesa. Sauti ya pesa. Yeah. Hata luku ni ya pesa. Siku hizi wanasema luku. Unajua luku ni nini? Naelewa. Venye umeng'ara hivi. Asante. Umepiga luku safi. Asante. Tuanze sasa, hebu nikuulize Freshly. Stella ni nani? Stella huyu ni msichana. Anaitwa Stella Ngamia, ni Mkamba. Kwa sehemu za Sengani huko. Yeah. Mlikutanaje na Stella? Na kwa hivyo huu wimbo ni wa ukweli? Hii story ni ukweli. Stella alikuwa rafiki yangu kabla sijaoa. Na nilikuwa nimepanga ndio tutaoana mimi na yeye. Alikuwa akisoma university hapa Nairobi. Baadaye akapata scholarship ya kwenda Japan. Nilikuwa na rasilimali zangu kidogo hivi, kagari kangu kale, kapiga 504, kakasukuma tu. Ushaona? Sasa akaenda zake Japan. Sasa alipokwenda Japan, ilitokea kama hayo ulivyosikia. Lakini pia vile vile haikuniuma vile sana, kwa sababu unajua kuolewa ama kuoa haya ni mambo Mwenyezi Mungu upanga. Hata kama pengine mimi ningekuwa nimeenda Ulaya safari ile, pengine nipate kitu kama nimepangwa, pengine ningefanya the same. So ilibidi niwe na roho ngumu. Kwa hivyo naomba ndugu zangu muwe na roho ngumu kama Freshley. From there nikaweza kuoa. Nilikuwa na watoto wangu na bibi yangu. Na bibi yako. Kwa majina naitwa Dorcas Nduko, ambaye ni bibi wa Freshley Mwamburi. Na Freshley Mwamburi ni bwanangu na nampenda sana, ambaye ameimba wimbo wa Stella.
Na wimbo huu wa Stella ninaupenda sana. Ninaufurahia sana maana una neno katikati ya huo wimbo. Vile alipitia, yale alipitia ni magumu. Na wakati alinioa niliweza kumshauri na nikamwambia yalikuwa mapito na yaweke mbali ili aangalie mbele, tusonge mbele, tuweze kusonga mbele. Lakini kabla tujatoka hapa kwa Stella, maana huu wimbo umevima sana, Stella mlipatanaje na ilifikaje akaenda akakuacha? Stella yeye hakuniwacha. Yeye hakuniwacha. Ila isipokuwa alienda Japani kimasomo kusomea udaktari. Alipofika akakutana nini? Na Mjapani. Sio amekuacha, lakini kama amekutana na Mjapani, si amekusha kuacha. Kwa njia hizo, nakubali. Nakubali. Kwa sababu kama mwolewa ameniacha, ni sawa. Ilifika lini akakwambia mimi niko na Mjapani? Na akiwa huko Japani mlikuwa mnaongea ile sweet unaendelea aje, maisha inakupeleka aje? Ulikuwa unatuma fare pia huko? Siku hizo tunasema kutuma fare. Fare ililiwa nyingi sana. Fare ililiwa nyingi sana. Katika mazungumzo yangu mimi na yeye, fare ililiwa nyingi sana. Kwa hivyo Stella ndiye alikuwa kwanza kukula fare. Kabisa. Wale wanapiga masimu na kusema wameliwa fare, wajue ilianza kitambo. Ilianza zamani. Na ilianza na Freshley Maburi. Yeye ndiye alikuliwa fare. Alikuliwa fare. Akaliwa kila kitu. Akaisha. Akabaki bila chochote. Tukakuja kuanzia mwanzo. Tutafute. Alikula mingi sana. Hata siwezi kuhesabu. Ni kama sasa unaponiuliza hivyo, ni kama sasa mali kuna kidonda kimepona alafu sasa unakwaruza tena. Nimekwaruza. Lakini ni muhimu tuongelelee mambo ya fare kwa sababu unajua vijana wetu wanateta sana wasichana wanakula fare, na pia wasichana waoni kwa nini vijana wanateta wanakula fare. Si kama fare iko inakuliwa tu. Hivyo ndio wanasema. Ndio. Lakini sasa yangu ililiwa zaidi. Yangu ililiwa zaidi mpaka na gari, imagine. Ulikuwa unamtumia pesa akiwa Japani? Sasa ni mtoto wa shule. Sasa alikuwa shule. Kwa lazima nigharamike. Lakini nilikuwa nagharamika bure. Kapata mambo mengine huko. Ilifikaje akakuumiza moyo akakwambia asante umeshatuma fare nimekula yote lakini mimi nampenda Mjapani? Ndio kweli iliniuma, na kwa mtu yote lazima imuume. Mtu yote lazima imuume. Lakini sasa ningefanya nini? Hata kama ni wewe ungefanya nini? Ingekubidi sasa uangalie njia za kuvumilia. Kwa sababu hata ikikuuma, ile kuuma yako haiwezi kukusaidia. Ile njia yako ni kwamba wewe uangalie ni vipi wewe utavumilia uchungule. Lakini mwisho utaisha. Na sasa bado ako na Mjapani? Asemuolewa. Anaishi huko? Anaishi huko. Ameolewa. Mnaongeanga? Sasa tumeshakati cross. Tuongee nini sasa? Tuongee na bibi mtu. Wewe kuongea na bibi mtu? Kila mtu alishaenda. Kila mtu aweke vyake. Kama ni salamu kwa bahati mbaya hazikataliwi. Habari gani? Freshley mzuri, siku nyingi mzuri, basi tosha. Lakini bibi ya mtu na mimi sema bwana mtu. Alipojua umemwimbia wimbo alifanya nini? Alifurahi. Akaomba msamaha kwa ile tokea. Nikamwambia hakuna wasiwasi, hakuna ubaya. Yale kupata ni Mungu ndiye amepanga. Unasikia? Wewe hujui Mungu alikupanga vipi utaolewa wapi. Kwa hivyo ndio Mungu alikuwa amepanga. Jambo la kawaida. So ulimsamehea? Niliacha kila kitu. Kwa sababu hata nisipomsamehe nitafanya nini? Utajiumiza bure. Utajiumiza bure, lazima kwanza ujue katika hali ya kusamehe. Unaona? Sasa ukisema unayaka roho kwako, lazima ujiumiza na kitu ambacho kuwa huwezi kukipata tena. Sasa haina haja uumize moyo wako. Lazima uvumilie. Huu wimbo ukiandika roho ilikuwa aje? Kulikuwa na machungu ama ulikuwa unalala, chakula ulikuwa unakula pia? Ulikuwa heartbroken vibaya sana? Unajua ngoja kabla sijaendelea mbele. Unajua mapenzi haiwezi kufanya ukose kula. Au kweli? Tusidanganyane. Mapenzi haiwezi kufanya wewe ukose kulala. Hata hujamwona mpenzi wako. Nisipokuona mimi siwezi kula. Utakuwa na hisi njaa kweli? Hapana. Kwa hivyo wale watu wanasema ati mimi nampenda hata skuli wanadanganya. Uongo. Ulikuwa huna njaa wewe. Njaa imekushika kabisa wewe ukose kula kweli kwa sababu ya mtu? Haiwezekani. Ama ati njaa wewe usingizi ukose kulala? Haiwezekani. Haya mambo nacho kwa Mwenyezi Mungu. Hayo yote inabidi ufanye nini? Uvumilie. Kweli niliandika wimbo huo. Lakini sasa ningefanya nini? Ningekuwa lazima niandike na lazima niuandike.
ile story. So sio kwamba niliona uchungu, nilikuwa naumia nikiandika, hapana. Nilipumzika moyo wangu, kupumzisha moyo wangu, nikakaa kiasi cha 6 months, ndio nikafikiri nifanye nini, ndio kachukua ile story sasa nikaanza kuandika. Kila ndalo njia nalipumzisha na akili yangu na mwili wangu na roho yako ndio yeka mbele. Okay. Na wimbo ukatokea. Na sikujua kama utakuwa hivyo. Au kujua? Sikujua. Haya. Lakini sasa kitu kilichonifurahisha ni kwamba wimbo huo, maana kutokea basi nishauliza watu wengi, mbona wimbo Stella mnaupenda? Sasa wengi wao wamekuwa kiniambia kuna kitu fulani ndani wanapendea huo wimbo. Nikauliza ni nini? Wanasema hivi, kwa mfano, hayo unazungumza Fresh Lay, ulimgharamia Stella akaenda Ulaya. Je, leo mtu anatoa mfano wake, je, mimi kwa mfano kama mimi nimepata mchumba wangu, si lazima aende Japani kama yule wako. Sasa huwa tunafikiria ama atanifanya kama Fresh Lay nini? Kwa hivyo ilitufundisha kitu. Tukipata wachumba wanaenda Ulaya, lazima kwanza tufanye, tunakuwa akili kichwani. Sisi tukafanya kama ulivyofanya wewe. Sasa nikaona kweli wengi walipenda hivyo. Si wanawake wala si wanaume. Na ni kweli. Iliwafungua wengi macho. Wengi. Kila ninayemuuliza huwa anajibu hivyo. Unaona? Umefanya paka hivi visa siku hizi vifani vimepungua. Kwa wanawake hata kwa wanaume. Leo kama ni mwanaume uko naye anaenda Ulaya, rafiki yako, na mmepanga mtakuja kuona, unafikiri katika akili yako, atapata mwingine nini huko? So haya mambo umetufungua akili. Hasa sisi wanaume. Sasa unapotembea Kenya na unapata left, right na center, kila mtu anaimba Stella wangu, unahisingiaje? Nafurahi sana. Lazima nifurahi kwa sababu ni ujumbe ambao nimepeana na umefurahisha watu na umeelimisha. Kwa hivyo lazima nijivunie pia vile vile. Aya, najua umeshaufanyia remix na tunakuja hapo kwa sababu mimi nimeupenda sana. Lakini kabla tufike hapo Freshly, acha nikuulize, pale umeachana na Stella, lakini hapa nyumbani sasa hii wewe uko sawa kabisa, uko na bibi mzuri, kila kitu iko sawa. Akisikia ukiimbia Stella, yeye anasikia ngazi. Sasa hiyo atakwambia yeye. Bwana, hajai kuambia chochote? Ndio mbele nilikuwa vurugu, lakini alienda. Unajua ni mwanamke ambaye amesoma. Vurugu zilikuwa za nini? Kwa vurugu, kwa nini unamwimba na mtu mmeachana? Kama hii ni kazi, nikisema kinipata. Kama kilikopata vurugu, lakini mwisho aka-understand. Aka-understand kwa kweli, yes, bwanangu anazungumza ukweli na hii ni kazi na lazima hii afanye. Sasa wakati nilipotoa wimbo ilikuwa ni vurugu sana kabla sijatoa wimbo. Mpaka niliotoa kujificha tu. Akaja kusikia baadaye, lakini sio ulipoona fanya vizuri, aka-relax mpaka leo. Akajua hii ni kazi na talent, lazima ifanye. Kwa hivyo anajua hii ni kazi. Akaelewa. Mtu ameenda shule vizuri. Mbeleni sikuwa na uelewa, lakini wakati tulionana hakuwa amenieleza kindani ya wimbo, lakini wakati alinieleza nilielewa na nikajua ni mapito alipita. Si ati anamtaka ama sita alikuwa anamtafuta arudi, lakini alikuwa anataka kuyaweka hayo mambo yawe makumbusho, yawe kumbusho kwake. Na ndio akatoa huo wimbo na nikaukubali. Kwa hivyo wewe una uchungu? Sina uchungu na Stella, maana alikuwa mchumba, hakuwa ameolewa. Na wewe sasa mimi ndio nimekalia hiyo kiti alikuwa akalie. Mnapozozana na mama huku nyumbani mnatatuaje? Unajua wawili wanaopendana lazima wazozane. Na mapenzi, ndani ya mapenzi lazima kuwe na mzozano. Kwanza jiulize, unapoamua kuolewa wewe msichana ama mwanamume kuoa, lazima uhakikishe kwamba unaingia katika ndoa. Na ndoa ina matatizo yake. Na lazima uyavumilie. Lazima ujue kuyatatua. Lazima mjue kukaa pamoja na mzungumze, mwelewane ni vipi mtatatua. Hicho ni kitu muhimu. Kupigana sana ile haisaidii kitu. Ukimpiga bibi sana unamharibu wewe mwenyewe. Kwa mfano kama mtoto tu, ukimpiga sana mwisho utakuja ile mwili uzoe vile vita. Sasa nikifanya vita bwanangu sasa nipiga tu taisha. Ukizoea kama ni makelele sasa bwanangu sasa nipiga kelele taisha, makosa. Muwe na njia kuweza kusuluhisha mambo yenu. Je, kama mwezi kutatua mambo yenu ndani ya nyumba nyowili, watoto wenu watakuwa namna gani? Sasa mtoto anakuwa akiangalia vile wazazi walivyo. Kama unampiga mama yao mbele yao, watakuja piga pia bibi zao. Kama una tabia ya kumtolea bwanako maneno makali, maneno mengi tu unagombana sasa wote, wasichana wako wale ambao kuna nyumba na watakuwa na tabia ile,
watakuja kuguzana na bwana zao. Sasa ndio wanafukuzwa. Unaona? Kwa hivyo lazima muwe na taratibu nzuri ndani ya nyumba, nyinyi wazazi. Sababu msingi mwema unatoka nyumbani. Umuhimu wa kukuwa na mtu mnasaidiana kimawazo katika ndoa ni nini? Na unaweza sema nini kuhusu bibi yako? Bibi yangu nampenda ndani ya roho yangu. Na tunaheshimia. Yaani upendo mkubwa ni kuheshimiana. Huo ndio upendo mkubwa. Kwanza kuheshimiana, pili upendo. Hivi vitu vile mkiviweka pamoja, mtakuwa na busara ya kuishi pamoja pamoja na familia yenu. Bibi yangu, na ukubali bibi yako akushauri. Nyote wawili mwe mkubali kushauriana. Na mnapokuwa mnashauriana, mnahakikisha mnashauriana ni jambo aina gani na lina manufaa gani na lina matokeo gani. Kama ni baya, mnashauri ubaya, hili tusifanye, tufanye hili. Wamama walio kwenye ndoa na hasa wale wameolewa na wanamuziki, najua tuna mapito tunapitia, maana mwanamuziki anatazamiwa na kila mtu, na kama wewe ni vuguvugu kwa familia yako, utakuja kuacha bwana yako, sababu utasema ako na mabibi wengine nje. Maana ni wengi wako nje na watamtafuta, lakini lazima usimame na bwana yako, ndio asimame. Na unasimama pia naye? Na mimi nasimama na yeye kwa maombi na kwa macho, kwa maombi na kwa macho. Maana ukikataa kuangalia hata kwa macho, ataenda na utamuona. Wako nje wanamtazama na macho, maana wengi si kuolewa, wengine wako nje wanatafuta vile wanaweza ingia, wakutoe waingie, lakini wanakuja kuharibu boma. Kile na shauri wa mama, shikilieni maboma zenu, shikilieni mabwana zenu na muishi na amani. Akiwa amechoka na akija akiwa amechelewa, usimpigie mdomo. Kaa na yeye kwanza, mpe chakula, mkae na furaha. Mwisho muulize wakati mko na furaha swali ile unataka kumuuliza, ile mmekufanya uwe na ndani ya moyo wako na uchungu. Wakati mko kwa furaha, ongea na yeye saa hiyo. Mlishe kwanza. Kama amechoka, wacha apumzike, mpe muda. Na mkikaa chini, kama kuna jambo unaona alifai, mueleze na atakusikiza. Na wale watu wanasema mwanamke mimi hawezi niambia chochote, mimi sisikizangi wanawake. Ni makosa. Kwani mwanamke ni mbwa? Si mwanadamu kama wewe? Adumbwa kama wewe, ana usemi, ana akili. Kwani msishauriane? Anko Freshly ako na watoto na wako wapi? Niko na watoto. Mmoja yuko secondary. Hapa kuna wawili ambao kuwa wako shule. Kama iko ni Jumamosi leo ungeona hapa nyumba, ungeona hapa nje. Yuko na msichana pale ndani, nimemwona Tumaini. That's my daughter. Vijana wangu wawili hapa, mmoja huyu hapa. Na support wanakupea vizuri sana. Wamefurahi kuona umerudi sasa. Si ndio? Sana. Kuna wengi wanasema Freshly alikuwa wapi? Ulitoa Stella na ukaenda wapi? Nimetoa nyimbo nyingi sana. Labda pengine wale wakai kwa redio. Nipo mimi kabisa. Wajua hao pengine siwezi nisemeje hapo. Mimi nipo kabisa. Lakini kuna vile naweza kusema hivi. Ukimwona simba amenyeshewa, usimuite paka. Rudia tena. Ukimwona simba amenyeshewa na amekaa mahali, usimuite paka. Ama ukimwona kobe, tortoise. Kobe, unamjua kobe? Yes. Tortoise. Ukimwona ametulia mahali, amerudisha kichwa chake ndani, usione ni mpumbavu, anatunga sheria. Sasa mimi nilirudisha kichwa ndani kama tortoise. Hiyo nilikuwa natunga manyimbo sasa. Na nikifikiria hii Stella nitaitwa vipi upya watu waweze kuelewa. Sasa kunyamaza kwangu ilinyamaza kwa shughuli kama hizo. Zimenifanya mimi kufikiria vile Stella nitaitwa remix. Kumenifanya mimi kuwa na nyimbo zingine ngapi 7 ambazo ni mpya sasa hivi. Baada ya Stella hii nimeirelease sasa hivi hii remix. After 3 months nitakuwa na release nini? Nyimbo nyingine mpya. Zitakuwa zinafuatana. Amekutungia tu wimbo tu wako sasa tu wako. Ametunga nyimbo zangu na zinakuja kulipuka. Mtaisikia.
mtaisikia zinakuja moto moto, Unazipenda? zinakuja, nazipenda sana. So kulinyamaza kwa kimya, nilinyamaza kwa maana hiyo. Kwa hivyo mashabiki wangu tumewatarishia lile kapu ambalo niko nalo sasa hivi limejaa vitu vitamu. Vitu vitamu kabisa. Vya kueleweka. Maana unajua tuna miss nyimbo kama hizo. Tuna miss ile wimbo unaweka pale kwa redio, unakula, unajua unakunywa chai na mahindi, unasikiza tu vizuri sana peke yako. Ndiyo. Unajua wimbo kama hizo. Ndiyo. Tunatamani sana. Mimi niko na rumba, unajua mimi ni mpigaji wa rumba. Mimi rumba master. Na hizi nyimbo tano naweza kuambia ambazo ziko tayari ni rumba. Ni rumba. Kuna salsas, rumba. Yaani watasikia, watakusikia. Watakubali. Hebu turudi nyuma kidogo, maana mwaka jana mwezi wa 5 watu wengi walikuwa wamesema Stella hata asiwahi kanyanga Kenya tena. Sasa wewe unaona kama huyu Stella hata akirudi ama watu wamuone watamuingilia? Ndugu wapenzi, mabibi na mabwana pote mlipo, naomba niwafahamishe. Naomba nirudie swala hili. Msimlaumu Stella. Nauliza kama ni nyinyi mngefanyaje? Msimlaumu Stella. Narudia kwamba kuolewa ama kuoa ni Mwenyezi Mungu ndio hupanga. Kwa hivyo lazima muwe na roho ngumu kama Uncle Freshly. Sijui nirudie tena. Rudia. Kuolewa ama kuoa, haya ni mambo Mwenyezi Mungu hupanga. Huwezi kujipangia mimi nitaolewa mwanamume fulani. Huwezi kujipangia mimi nitaoa msichana fulani. Hapana, Mungu ndio hupanga. Utazunguka huko na vijana, lakini Mungu anajua amekupangia nani. Awe ni mzee, ni kijana, ni huyo amepanga. Kijana ni hivyo hivyo. Kwa hivyo ndugu wapenzi, lazima muwe na roho ngumu kama ya Uncle Freshly. Na wasimlaumu Stella. Wasimlaumu kabisa Stella. Waachane tu na maisha yake pia. Kabisa. Nikuulize Freshly, mbona bado uko kwenye mziki? Maana tunaona watu wengine walifika pahali mtu akachoka akajitoa. We naona bado uko na unapambana kabisa. Asante kwa swali lako zuri sana. Unajua si wana mziki sio Kenya na sio Afrika, ni dunia nzima. Hawa entertainer, kuanzia wana mziki, wacheza mpira, boxers, hawa comedians, hizi grupu ni entertainers. Tuko na wengi wetu, namba kubwa yetu sisi huwa tunajaribia wenyewe. Unakuta mwanamuziki ni mzuri kabisa, anaanza vizuri, anafika stage nyingine, hata kama hajakuwa mzee, ameingilia pombe kwa vibaya, anaingia katika anasa ambazo kuwa haziandamani na artist. Unakuta amekwisha, amekuwa ni mlevi ambaye hajielewi. Lazima ujimaintain na uheshimu kazi yako ya artist. Kazi ya artist ni ngumu sana, lazima ufanye nini? Ufuate channel zake vizuri. Ulevi ndio unaharibia, madawa haya kulevya ndio yanaharibia wanamuziki, hao comedian, yani entertainer wote wanaharibiwa na hiyo kitu. Hapa Kenya kuna wasanii wengi sana siku hizi. Ni nani maybe unaona ungetaka kukua na yeye katika wimbo pamoja, collab? Naona kumtaja si vizuri hii media. Ukweli. Ni mwanamuziki mkubwa kama mimi. Lakini kizungumzia kama nasikia atajua tu nazungumza juu yake. Yeye ni mwanamuziki mkubwa kama mimi. Is my best friend. Na sitamtaja kwa jina, lakini naomba nizungumze kwa yale alifanya. Tulikuwa tumepanga vizuri sana. Wakati tulikuwa tuna mpango, tulikuwa tuna mashindano haya ya Music Corporate Society. Nilichukua namba 1. Sasa tukapanga na yeye tutafanya collab. Lakini sasa mambo yake yeye baadaye akaja akageuza Kiswahili, ananiambia nimuuzie nyimbo Stella. Unaona? Sasa nikashindwa. Nikamuuliza hiyo ndio collab ama tufanye biashara? Wewe unataka niuzie wimbo alafu mimi niutoe. Makosa. Basi nikamwambia nipe nafasi nifanye nini? Nifikirie. Lakini hivi nimezungumza kama ataiona yeye anajua nazungumza juu yake, sitaki kumtaja jina lake. Lakini anajua ni yeye. Ni yeye anajua. Kwa hivyo alinikosea. Alinikosea. Kwa hivyo kama anataka collab na mimi aje tu. Lakini sio kuniambia nimuuzie Stella ama nimuuzie nyimbo yangu. So ndugu, hapo ulipo, samahani sikukutaja jina, lakini ulinikosea. Alikukosea. Na I think hiyo kitu ni uchungu pia. Ni mbaya. Ni uchungu. Ni mbaya. Kwa sababu hata kufanya biashara mimi ya kipumbavu ambayo ina maana hatuwezi. Haiwezekani. Alinikosea tena. Naongea hapa alipo anasikia. Tuendelee. Kuna wakati nilikuwa twende Zimbabwe. Akaenda chini. Kwa sababu pale mbele palikuwa na jamaa zake. Akaenda yeye. Akaenda kufanya collab na mtu mwingine, sasa kutaja hivyo. Kwa hivyo alinikosea sana. Lakini yote maisha Mungu. Na vile unajua ukitaka kufanikiwa siku zote
Hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakuambia anayekufanyia makosa mabaya, don't pay him, si revenge, mlipe mazuri. Yale mabaya alikuachia, mwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye ile mizani, unanielewa? Ndio mwenye rashidi ya kupima makosa, wewe mwachie tu. Kwa hiyo mimi niliachia Mungu, na mimi hapa ndio Fresh Ray Mwamburi, kazi ngoma, mzee chipukizi. Mzee chipukizi, yeah. Kabisa. Unahisiaje mziki wa Kenya siku hizi? Wa vijana. Unasikiza wa vijana. Mimi ile swali lako sio wa kwanza kuniuliza. Na mimi sitaacha kuzungumza hivyo. Tuseme. Hata kwenye vyombo vya habari nimeujua kutoka juzi, wiki hizi mbili zote nimekuwa nikiuliza swali hilo na nimekuwa nikijibu. Na nitarudia tu hivyo tu. Kama kuna kijana ambaye atanilaumu, ni shauri yake. Kwa sababu akinilaumu hatapata faida yote. Lakini yule atakaye nisikiliza kwa makini na afuatilie ninavyosema mimi, itakuwa ni faida yake. Na itakuja siku nisema mzee Mwamburi aliongea kwa yule mzee, pengine nitakuwa siko duniani, ni mzee fulani Mwamburi bwana. Nilifuata mambo yake, ni kweli. Unajua, naomba nirudie. Hii muziki ni ujumbe. Wazungu wanasema ni message. Muziki sio starehe, wewe mwanamuziki unaamka tu unaimba tu. Lazima uhakikishe unapoimba muziki ile unaambia watu nini? Unawaelimisha nini? Sasa hivi wewe unaweza kuwa unafanya kitu kingine kibaya na hujui. Unasikia? Na ukaelimika kutokana na nini? Na muziki. Sasa kuna nafasi nzuri ya nyinyi vijana kuweza kutoa nyimbo za kuweza kuelimishana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Hakuna haja wewe kila nyimbo unapotoa nyimbo wewe ni mpenzi nakupenda. Ni mpenzi nakupenda. Siwezi kulala mpaka nikuone. Sasa umeelimisha nani? Nani asijua habari ya mapenzi? Wewe umezaliwa umekuta mapenzi yanaendelea. Hakuna mtu ambaye ni mwingine na mapenzi duniani. Lakini wengi watasema hiyo haina pesa. Hiyo ya kuelimisha haina pesa na lazima wakule na Very good. Ndio maana sasa hiyo nyimbo unaimba kimapenzi yote, leo ukifa sasa hivi usiki tena kwisha. Unasahaulika. Finished. Ukishazikwa tu hata watu washasahau. Finito. Kwisha. Nikupe mfano kama sasa hivi. Nipe. Nyimbo Malaika. Nakupenda malaika. Mimi nimeukuta huu wimbo. Mpaka leo upo. Hizo nyimbo za mababu zetu. Unasikia? Malaika nakupenda malaika, nashindwa na mali siwezi kuoa. Malaika hawezi kuoleka kweli? Utaweza kuoa malaika? Huwezi kumuoa. Sasa inakuwa ina mvuto fulani wa maisha yote. Unasikia? Twende kwa mfano kama nyimbo Jambo bwana. Habari. Mpaka leo. Wimbo ulikuwa hujazaliwa si ni kweli? Ulikuwa hujazaliwa. Kweli. Mpaka leo uko hewani. Charoni wasi Abel Kifoto. Madavida Sasa ukitafsiri wale maneno kwa lugha ya Kiswahili, kwa Kiswahili, ni wimbo maana sana. Angeniulizia. Sina makosa. Nyimbo sina makosa. Hasira za nini? Unasikia? Unaona mwenyewe? Wimbo kwa hewani mpaka leo. Ni ujumbe. Kweli. Tuje Stella. Yuko ina ujumbe. Unaona? Sasa mambo ni kama hayo. Hiyo ndio music. Hiyo ndio music. Hii nyingine ni nini? Hii nyingine hii ni comedians. Hii ni comedy. Samani wa kusema ni kweli, it is true by the way. Hii ni comedy. Hii comedy. Unachekesha watu. Sasa kile nyimbo mpenzi nakupenda sipokuwa siwezi kulala. Wewe unakuwa unasingizi kweli? Unalala kabisa. Ati mimi kinywa maji na kuona kwa glasi. Tagulini. Umeelimisha nani? Lakini si ndio kweli nikinywa maji na kuona. Unajua ni kama nimefikiria sasa nimekuona kwa hii glass. Hakuna, haiwezekani. Kwa hivyo tunga nyimbo. Music ni chombo cha mawasiliano. Ni chombo mtu anaweza kuwa amepotea mahali na ukamrudisha njiani. Wanaweza sema hao hivyo venye wanaimba au wanawasiliana, wanaelewana sasa. Sasa hizo ndio nakwambia sasa hiyo ni comedy. Unasikia? Mambo ya pesa yanaletwa na Mungu. Unasikia? Pesa zinaletwa na Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza sema kuwa muziki umekusaidia ama umepata pesa kutoka wimbo wako wa Stella? Umefanya vizuri kuuliza swali hilo. Wimbo Stella nilipotoa mara kwanza nilitoa na bahati mbaya. Wakati na huko kuna uwizi unaitwa Pirates. Hiyo ndio ilinifilisisha kwa wimbo huu. Walinibia, wakanibia. Ndio mshoni nilinyamaza kimya. Hata sikuweza kutoa video. Kaona hakuna haja nitoe video, maka sasa Pirates wataiba. Ndio kanyamaza nikafungia, nikakanyagia. Sikuweza kutoa video. Ndio nikakaa kwa sababu ndio nikafikiria sasa. Ndio nikatoa hiyo remix. Na nikafikiria namna video ndio nikatoa sasa hivi. Kwa hivyo hukukulia chochote kwa ule wimbo? Sikukulia chochote, sikufishi. Nimekula mambo yangu mengine tu. Shughuli zangu za performance nini, masafari hapa na pale. Lakini wimbo huo mara ya kwanza kunipatia kitu.
Kuna watu wamenunua manyumba, wamejenga na nini. Na wimbo wako. Na wimbo. Lakini haya yote ni Mungu anajua. Ni ngapi waliiba na Mungu mwenyewe, kwa sababu ni kipaji changu. Na nilipatia yeye kipaji. Na wimbo Stella huo, japo ni kisa kilipatikana, lakini msukumo wa kwamba mimi nitengeneze nyimbo ni Mwenyezi Mungu. Unaona? Na mingi iliongeza mle ndani katika wimbo huo ni zaidi ya Mwenyezi Mungu. Na zile ambazo nimeibiwa katika wimbo, sababu ni kipaji changu, alinipatia yeye. Najua ni nguvu yangu na jasho yangu. Yeye anajua ni ngapi zilizoibiwa na atarudisha. Na imani hiyo. Haya basi, tunapomalizia Uncle Fresh, ungetaka kuwaacha Wakenya na maneno yepi? Kwanza kabla hiyo, nataka kumsifu sana producer wangu. Tuende kazi. Siwezi kusahau. Engineer Njau Njoka. Engineer John Njau Njoka. John Njau Njoka engineer. Mahali alipo, naomba Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, nazidi kumuongezea busara. Kwa kweli mambo haya unavyoona sasa hivi katika hii Stella Remix amesimamia kwa hali na mali. Huyu bwana kusema kweli, katika hii Kenya yetu tungepata watu wa aina hii kama watu 10 wenye roho kama hiyo, wanamuziki wangekuwa mbali sana. Wangekuwa wanaweza kujitegemea. So Njoka mahali ulipo, Mwenyezi Mungu akujalie. Haya tunafanya na wewe, na Mungu pia abarikie. Na uwe na moyo huo na Mungu azidi kukusaidia. Azidi kuteremsha baraka. Asante. Kwa Mungu akubarikie. Haya basi. Maneno yako ya mwisho, na kabla maybe maneno ya mwisho tuimbie tu kidogo ndio utupatie. Mimi naweza ishi tu hapa ndio nikuwe naimbiwa hivyo tu. Yo. I love you Stella mami. Come back Stella. I still need you baby. Come back Stella. I still need you baby. Oh, lo. Oh yeah. Unasikia japo? Uncle Fresh ni kingine kadogo tu tena. Utanilipa pesa ngapi? Mimi nitatulipa. Ya mwisho tu. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka 3 kule Japan, kusomea udaktari. Stella wangu. Ndugu zetu tuko, na kweli naona mko kweli. Tuko. Kazi yenu ni nzuri, maridadi kabisa. Nimeshuhudia mara nyingi kuangalia vipindi vyenu, vinanifurahisha. Ndio maana sasa naamua kujimwaya na nyinyi. Kujimwaya. Nimejimwaga na kujiashiria na nyinyi. Kwa hivyo ninawaachilia kujimwaya na nyinyi. Basi twende kazi na Mungu azidi kuwabarikia. Mzidi kupata nafasi nzuri kwa maendeleo katika tuko. Mungu awabarikie. Asante sana. Na asante sana kutupatia nafasi tukae na wewe chini kidogo tuzungumze. Mimi nimeshukuru sana. Asante. Kukuja hapa, naona timu yangu wamefurahi sana kukuona. Asante. Kukua pahali pamoja na wewe, ninaona hiyo kweli ni blessing. For me hiyo ni blessing kabisa. Na watu wangu watuko, you know how we do it. Please nataka muende kwa hii channel ya Uncle Freshly, huo wimbo wake remix. Nataka muende muwatch, mulike, msubscribe, mshare, na msisahau kusema Lynn from Tuko sent you. As in, let's show him some love. Thank you so much guys for watching. Please do not forget, go show Uncle Freshly some love, na msisahau akikusema tumewatuma. Thank you so much for joining me on this episode of Tuko Talks. Man, for me it's been an honor. Meeting this man is a dream come true. If you want to share your story with me, my email iko hapo pinned on the comment section below. Till next time, my name is Lynn Ngugi. Thank you so much for watching. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka 3 kule Japani, kusomea udaktari. Stella wangu.